Nairobi oye! Kwa majina mimi naitwa Brenda Kangai. Siku ya leo nimejifikisha hapa Kamkunji kuomba kura zenu. Lakini kabla niongee, mimi nataka ku caution Deputy President William Samoei Ruto kwa sababu ya kutoheshimu viongozi wetu. William Samoei Ruto umekuja sana. Umeenda in an extent ya kutukana the third respected person in this country. Katibu Francis Atoni, ati unakuja stupid. Ati deputy president wa nchi ya Kenya, anasimama mbele ya mzungu, anaita Atoni stupid. Mimi, nataka kuambia deputy president, sisi kama yutu wa hii nchi, tutalipisha tarehe 9 mwezi wa 8 tutakunyima kura zetu kwa sababu ya kutoheshimu Atwoli, kutoheshimu Rais Uhuru Muigai Kenyatta na kutoheshimu Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka Deputy President, kabla utukane Atwoli, uambie mzungu laptop za watoto ulipeleka wapi. Nataka uambie mzungu, kabla utukane Atwoli, ulipeleka pesa ya stadium ambazo uliahidi vijana wa Kenya wapi? Before the Deputy President to insult our leaders, ambia hao wazungu that you are the most corrupt leader in Africa. Deputy President, I am a youth of this country. Lakini umefanya sisi tukangaika. We have certificates, we have degrees, but we cannot get a job because of you. I want to tell you that the Deputy President of this country, William Samoei Ruto, our next president, ule mtu ambaye atatushughulikia, ule mtu ambaye atatujali sisi wananchi wa kawaida na wananchi ambao wako chini, na mtu kama disabled kama ndugu yangu angaye ako hapa, ni Ingine Raila Amolo Odinga.